one way. Yeah, in one way. Nzuri. Unajua makosa yako? Kuingia town namo. Kuingia town uko na box na unabeba. Hapana. Kuingia town umebeba box, umebeba mtu. Nimelipia. Halo. Najua umelipia box. Tulia tulia, acha niwapige picha na nataka tu. Is this a boda boda? Ndio. Tulia tulia, nataka niwapige picha. Young man, this is an offense. You can't have this box and carry your passenger. Sawa? That's not by law. Say, but do you know nini? Ni person, ni billion months. Ni bibi yangu hiyo. Udo me uko kwa makosa. Oh, uko kwa kushika, sawa? Bosi yangu ni aje? Sasa yu meka hapa na yu ezi skani. Nenda aje India. Ndone umu feminist. Hizo ni two accounts. Hizo ni two accounts. Na niulize, yeno anendesha mani wewe. Mani wewe. Aya. Swali ingine rahisi tu, ini boda boda? Hapana. Si boda boda. Yeah. Hii box inamaanisha nini? Mimi, okay, mimi nilikuwa najua, nikiwa nimelipia hii, ni azi niko soto. Azi, unaona ni aje boss? Yeah. Yeah. Kama, hapa asa hata ikipiti. Ni kama? Ni kama? Inaweza toka, iko na nini? Hebu toa twist. Iko na melaminate. Shuka chini. Nikuelewana? Nikuelewana, shuka chini. Shuka chini Boston. Hata asachukua hata funguo. Ona, tuko na evidence, tushapiga picha. Sini number plate yako tunatuma tu online huko na bookie unaenda na lipo shughuli yetu, sawa? Tuna ubaya na boda boda. Tuna ubaya na hata kidogo. Ni kazi tutu. Naiti pia naiti. Kwa wrong turn. Dema. Unabeba passenger na umelipia box peke yake. Jamani unamalizana na yeye. Sio makosa mbili bana. At the same time. Tunaiti kia neighbor to yes. Sawa. Tunaiti kia neighbor. Wenda fire. Your name will fire. Fire. Afande. Chukua hivi. Chukua hivi. Chukua hivi. Tawezana na hivi. Tawezana na hivi. Yenda city ulama yuende wa. Yenda city. Yenda city yuende. Yenda city yuende. Ona, si oya boss, si unizimia juu ya isiisha moto. Nini isiisha? Iyo itoje. Wacha niweke neutral basi. Oya boss, hai. Oya. Anaenda kwa anaenda. Haya pana ifai hivyo. Hai. Hii ndo gani sasa? Hiyo ongea na sisi. Hiyo ndo gani? Sasa nani amechukua bike yangu? Mbia hata sijui. Nani afande mwanangu? Simjui mimi. Mimi namjua. Haifai hivyo. Mimi siko na mimi. Haifai hivyo, lakini najua anafanya niambie. Sasa mimi saizi bike yangu sijui imeenda wapi. Unataka kuonesha mali iko? Unataka kuonesha mali iko? Wewe hata ni wakuuliziwa. Ya na wapi pole pole before your bike ingie. Ya na